Son, and the Holy Spirit, we say, Amen. Showing a commitment here to education, and that is why to December bursary application zitafanywa kwa mtandao, zitafanywa online, na saa hizi nimeweka ma computer hapa busiango, watoto wetu wafanye application for bursary online. Ne, turuwa nilikiru mwana anyorese. Mr. President, hii maneno unakimbishana nayo Kemsa ni nzuri, but you must also deal with it. Mbe tunataka tuone ikienda kwa commissioners wa TSC, wale wanapea watu mabarua kwenda kuwekwa kwa bedroom na choo zao. Nilianzisha case ya kuanza kuondoa hao ma commissioner wa TSC. Hawastahili kuwa huko.